Abana nyonyeshi nini? Doremba. Oh no, wasu. Kumwana mama wasupe. Bala jana rikarandisa de babanu yahusuka ya wazade pia kashahu. Wazade pia ngwa hwanzao she problemu. Kwatsona mamba haba. Kwatsona je? Kwatsona mamba wanasho wanzao he wotsunanza. Mhm. Sha kwaje poromba ngo za za ninga. Kwatsu poromba. Ngwa kurishie. Kwaje poromba he nyinyo bonene ni ondoenda. Ewa. Ebanu wana na mwanzo bete wana suka kutoa bete. Mhm. Ebanu mwanzo ka jita mkami ni kama mwanzo kuna. Mhm. Kapa si problem. Mhm. Wana mwanzo ngo Musowamba. Musowamba sawa sawa para leo kutanza mungu sanza ulirenga mbesema kwa kuturuku. No, nava nuno hurenga yazo. Ai, kwa baadhi mama. Kutu jamu zima mfumbua. Ai, yotinjema. Yotinjema? Ewa. Shaua nguo hisuko ana shango renga uzema. Angwarunga kwa yotinjema kada mbasinda na mimi kula. Apre, ana shau ana shau apre ukatulio ranza apre. Evanu musawa tulasina ana shau nonga tukwenye chini. Na wewe zivipia zosia. Ana inasiku wa lofete wa hango. Apre. Ndio basi Dania. Jimmy yao. Hamba amemo basi pia mama. Ha? Dans la vie, il y a des... Basu, aïe, quoi, que les caméras vont faire ça, faire ça. Allez, où est-ce que tu veux ?
Nandeti ni hose.